maisha imekuwa ngumu kweli. Ai. Viona napiga tu yelele, sijui kwa nini naongea sana. Lakini ni sawa. Ni muhimu niende kabla hii kafi nipate. Hii korona imetuletea shida sana. Ai. Lakini Mungu ndo anatusaidia. Hakuna shida. Wacha nitoe kabla CSU nipate hapa. Hizi vitu kwanza. Ah, kore. Ah. Sasa wewe itakuwa disini nilidhani ulituma application kwa ile supermarket. Nilituma supermarket lakini sasa niliambiwa ningoje. Sasa nimengoja sasa hivi miezi 3 korea. Bado nangoja tu. Ah lakini sija. Hebu kwanza sanitize hapo unajua hiyo onje kwa kila mahali eh. Eh hey, oza mkono hapo. Mimi nikifunga bunga hapa ndio tuende mapema. Saa 11 nitakuwa nimefungua. Nakuja hapa saa 10 kamili tafadhali. Haya sawa. Bwana tutaonana. Haya. Hey, bwana George. Wewe nenda. Tutaonana kesho sasa basi msaidie hata kwa 20 kwa hiyo. Unaona hata huyo mtu hajanilipa? Wewe enda. Nitakuona kesho. Siku hata na 20 kwa hiyo. Si niko na namba yako bwana. Nitakupigia. Sasa nikuja kesho. Nitakupigia usijali. Sawa. Jaribu tafadhali. Sawa. Agweli, kaire. Haya sawa. Hii imekuwa shida sana. Kila mtu analia njaa, kila mtu analia shida. Hii haitu, hata mimi niharakishe niende. Nisipatikane hapa na serikali.